Hey, yo, what's up, my people? This is Swagg, aka Kulundeng. Mazeri mekutana na mse mwingine hapa hivi, journalist. Sijui ni journalist, live show, wanaitangwa BM. Aka sijui, ati inaitwa? Archibald. Archibald, mazee, kubamba nayo. Kulundeng. Hey, mazee, sijui shida inakuanga nini? Hawa sewa mnatokeleze anga wapi pana? Sasa, Archibald. Niambia, nataka tufanya nini? Archibald, lakini by the way, wewe umetoka wapi pana? Kwangu. Kwako? Siwezi kuwa nimetoka. Si kwa nyumba. Mm-hmm. Umetoka area gani bana? Mimi naishi Kasarani. Kasarani? Mm. Kasa kule unasikia kuna itangwa Roy Sambu? Nasikia anga wasee wanapita matenje huko mpaka mabunde. Yaani Kasa huko ndio umetoka? Hali kunaitwa Roy Sambu. Hiyo place naijua. Mm-hmm. Sasa nikuulize, by the way Kasa inakuaga environment ya huko inakuanga aje? Umetulia huko hakutaka kelele mingi. Unaona vile uko na kelele huko? Ah, nikienda huko watani? Watani blast ama? Wananinyoria na mimi ni master brother. Mimi ni master jo, nikifanya tu nywele yangu hivi kidogo hivi wanatoka teke ijuani. Ama nataka niwafanyie kila ile kitu. Kulundeng. Mncheki ndio huyo nimepiga luku. Sasa we, sasa BM, niambie. Ulisikia story yangu kutoka mwaka gani? Sasa unajua ukitembea kila mahali ni Swagg. Ile kitu ulipata ni nini ilikufanya wewe ujue mimi naitwa Swagg? Unachora vitu mzuri, unachora vitu kali. Vitu kali like waliona gani? Vitu zako ni kali. Mimi nimetembea niona maposters huko kwa nini? Uh-huh. Kawa wendani. Uh-huh. Actually kawa wendani almost yote. Ilikuwa mwaka gani by the way? This year tu. This year? Man, ndio umeanza kuniona. Maze, imagine hiyo job nyinyi, cheki mafans. Umse BM ameona hiyo job yangu, Swagg ameweka kila mahali hii mwaka. Na mimi nilianzanga 2014 bana. Hey, niko kwa industry, si ndio? Hey. Sitaki umbwakini. Hii janda mazee nimetrend. Wacha hii ya comedian. Hii ya comedian ndio sasa naenda kutrend saa hii. Lakini ya hat and design bro, nimepiga luku mbaya sana. Hebu kwanza niteremshe kwanza hii kidogo nicheki poa. Mafanzi mmeona hiyo? Mcheki hapo nyuma. Huo ndio ule msee. Yeah, sasa BM, mm-hmm. Yani wewe hii mwaka ndio umeniona, umenisikia sikia. Kwa hivyo ni kumaanisha nimeanza kutrend kutoka last year. Okay, mimi vile nimekujua sasa unajua nimekujua juzi sasa. Okay, labda ulikuwa kwa game bado. Kwa game? Mimi ndio sikuwa kwa game labda. Oh, by the way ni poa, lakini nikuulize jina yako real. Archibald Maithia. Archibald Maithia. Archibald Maithia. Maithia. Thank you. Hey, yeah, what's up man? Archibald Maithia. Yeah. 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 Kumbe. Nikale kajina ka pale pale hivi ka ukambani ya pale. Kwa hivyo tunaweza ongea kikamba. Ngogolia hii. Uh-huh. Kwani is it Amanda Maduko meana mwano yani? Is mwano yani? Industry yetu is it Amerika since 2014 mwano niko kwa industry mbaya sana. Yaani nyinyi mavazi ya mjisikia nikiongea kikamba. Wacha nikoroge na BM kiasi hapa lakini mtanisame. Mimi ni mkamba lakini sijui kikamba. Bongo. Haki. Samangite. Samangite inamaanisha nini? Samangite. Hebu niambie hiyo jina inamaanisha nini? Sijui haki. Ujui Samangite? Sijui. Samangite maana yake yani ni kama Samangite ni kama yani uonje hiyo dogi utamu yake ni kama ni nyama sauce. Unajua siku hizi nasikianga dogi zinafanyangwa sauce, ma spices. Ujuangi jina Samangite? Yaani mse anaweza kutu. Okay, lakini naweza kukufundisha. Nuzi kindukita wa wadhi wa kwa ya muziki ya nduma mede amonywa kalobo. Hebu koroga kidogo nisikie. Mimi sijui, najua kusikia kidogo. Sasa UBM na yeye ni mbwaki ni mbaya sana. Imagine lugha ya nyumbani hata ya mama ajui bana. Huyu mse ametoka area gani? Na hiyo story imeishia hapo. By the way nimewawish Merry Christmas na Happy New Year, mkuu mko poa. Tuko na mse anaitwa BM aka sijui Archibald. Hiyo nayo najua itakutatiza. Hiyo jina yake ni ngori mazee. Sijui ni ya kutoka Mayolo ama ni ya kufanya nini. WhatsApp. Mazee msisahau kuni subscribe hapo, mcomment Swagg artist SWAGG space artist Facebook, shikanisha hiyo jina. Hi. Kulundeng. Bye. Bye man. Mazee tumeongea sana.